of John saying that he is the OG and actually putting out a battle that guys could have an opportunity to, you know, have an opportunity to collab with him because he's the OG international kind of thing. Thank you for staying tuned. My name is Michelle Ashira. Hashtag to use is hashtag Hip Hop Thursday at Y254 channel across all social media platform. Instagram is at Y254_channel. And in studio right now, I am joined by a rapper who has been into the game for the longest period of time. And this is the first interview that he's doing, first wave in mainstream. I'm not going to say much. I will let him introduce himself because we cannot wait to hear much of what he has to say because it's too much of sauce in one plate, as always, right here. So what happens is this artist apparently had an album and it all went to a place Noel's even himself doesn't know what happened to his album. So we'll get into deep into that story on issues pertaining album and new music, new single. Thank you for coming through to hashtag Hip Hop Thursday, hashtag Why in the Morning. Unawezaji introduce kwa camera 4 kutuambia umetoka mtaa gani na pia your kind of sound of music that you do. Mimi naitwa TuGVice, mtaani Kibera 42 na do hip hop. Kibera number 8 represent. Kibera 42 number 8 ni Oktobizo. All right. Mimi ni Kibera 42. So Oktobizo, do you see him as someone you can look up to in terms of... I met him doing. What? Shit! Okay, so what type of sound of music do you do? Hip-hop. Yenye sikuwa nitaga mumble rap, trap. Okay, mumble rap. So ulianzia usani mwaka gani? Mineza sema usani, nilianza hata kabla nzaliwe. Kitu hata sahi bado naifanya. Yeah. All right. So ulianza kabla uzaliwe? Bana ndio tunacheki sasa ni kwa hapa za usanii. Sasa umejua sana na sasa ni kwa hapa hivi msanii. Okay. Inamaanisha ni kitu imekuaga tu hata before Christ. Sasa ulirealize juu kuna hiyo kipaji ya usanii? Mimi nilirealize nikiwa mdogo sana juu napata nikiwa standard 2. Okay. Nikiwa class 2 nilicompose poi mwite yenye tulipresent na ilikuwa poi mimi ndio nimecompose na tulishinda award. Mwite hata walimu walinipatia praise juu wa class teacher alinishikia mateka. Tuka hizo saa kuimba jo niligundua naweza ikitu nikuwa mles mbaya. Okay, champu wangu naweza shika mic poa ndio watu nyumbani wakusikie vizuri. Aina noma. Okay, so unaniambia kwamba ulianza usanii ukiwa mdogo. So ulianza kusikika ama ulianza, when did you start popping ndio watu wakujue like your sound? Popping like tuseme kitu 2016 hivi. Kupitia ngoma gani? Inashika matao. Nashika matao. Kwa hiyo jam on that particular video nimeona ume incorporate lots of people. Like it's like the whole community. Uliwezaje ku come up with all that gathering of people? Ni marafiki ama how did you get is it an idea of the director? How did you gather so many people in one video? Ah, ni vile tu mafans wamekubali. Also they accepted your music from back. Wanatokea TuGVice. So pengine kwa msanii ambaye yuko nyumbani, you could probably tell them in terms of because you started way back na in terms of the music and also not just kushika matao, the zombie and this always support system kwa mziki wako. What would you tell people in terms of the people who have not yet gotten to mainstream, watu wenye wako bado wanafanya mziki mtaani? How is it back there mtaani? Mine zambia wase si rahisi, lakini ni kujituma tu bidi na kufocus na kutaka kuwa wewe, usitake kuwa kamse mwingine, juwezi kuwa mse mwingine. Ile kitu best unaweza kuwa ni wewe, sataka kuwa wewe. Yoto nina zambia wase. Okay, so jini yako imeseme ijekuwa easy, so approximately, because umezema umekuwa ukimba kutangu way back kia mtoto, so approximately umekuwa ukimba for how long? Professionally, tuseme kitu ka 4 years hivi. 4 years. Yeah. So far, how many do you have an album? We were talking about of an album which ili disappear. So probably we can tell viewers about that and just a brief journey of your music and how many songs do you have on YouTube? Yeah. Bana jo, your story album menyu nasema ili apeni hivi. 2012 nikuwa nendaga seti kwa studio ya boy fulani hivi alikuwa ga Nigeria anaitwa Chinedu. Oh, that sounds like a Nigerian name. Nigeria. Alikuwa Nigeria.
So mwajua nikuwa na do songs hapo hivyo lakini siku antokaga nazo inje nikuwa na rekodi gitu. Mm-hmm. So ika pens kumoja jo nikienda studio tu kama kawaida nikagetigi. Omse bana ameama, sijipali ameenda, nikipigia tenjia ingi. Sani hivyo tumba kwa leo, tuje kutana. So ulimuvaje from that situation whereby you've lost an album, how many songs did you have on that particular one album? Nilikuwa na ngoma 12. 12 songs. Yeah. So did you have to release it as an individual ama? First of all, Nigerian guy alikuwa na act as who in terms of your album? Alikuwa as a producer, who is he? Alikuwa tu producer wangu. Okay. Yeah. And he went away with all of your songs? Bana, sijipata pale alishio msemba kwa leo. So what happened to the song? Did you have to redo them again ama you started all over from the scratch? Siku natuma ngoma zingine kana kumbuka fiti na redo. Mm-hmm. Na bado nilianza tu jumajua hizi vitu mingi. Hizi vitu mingi hata kuna zingine sijafikiria zaidi ya bilioni. So namuachia tamsaidia. So what are the, some of the challenges, that being one of them, the fact that producer decided to walk away with all of your music and it's, he went wherever, God knows where he went to. So what are the, some of the challenges that you face kama msanii ametoka mtaani and trying to get to mainstream? Vile tu anasemaga tu ndo mimi nitasema play Kenyan music, hiyo ndo challenge big kwa ni underground wenye wana come bana jo. Labda dok tumine za bongea hii story yenye ati na kujenga ndo nicheze. Mimi naona gankata tumegeuzwa biashara wasanii wa Kenya, unaona? Design sisi hawa nacheza wa inje, si tukikuja si mpaka tutoboke, unashika. Then kasi ni biz kwao, si fiti, unaona? Inafaga tuinuane jo, unapata. Mi station mingi nimepeleka mangoma zangu, lakini hata zingine unapataga. Zingine zinacheza, zingine zichezi, zingine unambiwa leta chai, nini, unaona vitu kaa hizo, unapata. Sa zingine msanii ndiye anakamu, maybe hata ana mboka hapo mtaani, sa struggle nene ni refu, umeenda hapo hivyo hata mengangana, maybe hata mekuja hapo ana Ferrari, unamambia ni aje. Mimi nitakata ukinde mmoja tu msana piga hesabu ndio vitu zina kufisha mse moyo, unaona? Kaza kwanza ule mtu yuko strong vitu kaza ndio mimi naweza bongea tu. Okay, as he has said at Y254 channel across all social media platform and Y254 underscore channel on Instagram, bring out your comments and definitely tell us what you think about underground artists having an opportunity to come to mainstream and the challenges that they face. Na nimependa kwamba you've talked about coming to mainstream and the challenges pia and what you went through before you got to mainstream. So how did you get to Y254? Kuna management, through management yangu. Yeah. Kuna ude mfulani amekaa hapa hivi. Mm-hmm. Na mimi yeye ndio ako in charge ya kunitafuta hizo vitu. So what you're saying ni kwamba hata kama wewe ni msanii, you need like you need to have a supportive system whereby these people you incorporate them in your musical journey to help you out na kupush your music. You just will you find it very hard to do it on your own so that you start to help? Certainly find it very hard, unaona? Mm-hmm. Hata kwanza atakuwa individual ndo kitu fiti mbaya sana, unaona? Mm-hmm. Lakini vile tu pia mshakiona kitu kwako alafu mkakuja mkakaa chini mkaelewana, haina shida tu vile mtaelewana tu, lakini hata mimi naonaga kwa individual ndio fiti. Okay, talk to me about finances. When msanii, you're an underground artist, have you just mentioned, how do you deal with the financial aspect of producing your music in terms of audio and a peer video? Your challenge, how do you cover that? How I cover, sini ku kujinyima tu, mjua ni investment tu, naeka tu do fulani tu kidogo kidogo. Unajua studio nikienda producer nataka kitu kaka 30 hivi, tufanye audio, unaona? Alafu unapata maybe sasa mjonyo, unajua ni aje hii kitu yenye na do sasa, najua hii kitu siku moja itakuja kuzaa, sasa ni jinyime saa hii lakini siku moja in future hii kitu hii vile najinyima itarudio tena. Unapata tu kiasi unaso una setigi tu unafika imefika hiyo do yako ya kuenda studio, unakuja tu unachezea mamorio ngoma, nakwambia ngoma ni kali, unasikia yenyewe unachezesha ma video director, nakwambia ngoma ni kali hapa script itakuwa hivi na hivi. So unapata nakwambia do fulani unashika, anza kutamkia jwenyewe wao utaamuka poa. Sasa ni wewe sawa ndio ujue vile utadu, unaona? Bana, sasa mmoja hata kuna pata mwingine amekwambia hata kakio, unaona? Taokio ni ngapi kama ngapi hivi? Unajua inganga.
Regis will help me out. 100 Okay, 100k okay. Bana jo. So akikosha kuambia 100 tunajua bana eh ni mingi ndio lakini kiasi kiasi jua nyenye ndio shughuli hata nijikazie hii kitu hii itakuja kunirudishia zaidi ya hiyo kamia unaona. Sasa ni hivyo tu kujinyima alafu kusacrifice pia. Sawa. Sheng umenifeleka lakini it's okay, we're getting there. So umesema what I hear from you is that you're a guy, you're an artist with a vision. Because to get in a situation where you're setting a particular amount for your business, which is music, that means it's something that you've sat down, think about it, and you are so much focused to it. Unezaje ambia wasanii pale nyumbani, probably if they're starting out and they feel like the financial aspect is quite very much not on their side, what will you tell them? Mimi nazambiaje msanii wa mtaani, mtaani hata siku hizi mimi nabambikaga sana. Mimi mwana mimi nikianza gamziki hata ili nilikuwa ningeka kwa ma studio mingi hadi za watu wananijua hivi ma neighbor mtaani, lakini unasikia msee ataki hata kurekod unashika sijui mbona, lakini zote tunachiaga Mungu. So unapata wasanii studio mtaani hata siku mimi nafurahiaga juu hizo enzi mimi kwa naanza ziko garage rais ngoto kwa mtaani kibira nitembee mpaka hata huko seti huko kutafuta tu studio pale naweza rekodiwa ndio kama vita huko Nigeria. So unajua sasa siku hizi nafurahi nikiona mtaani bana hadi kuna ma studio zimeingia hadi kwa kijiji ndani. Kwanza ni studio affordable mbaya, kuna boy wangu hapo hivyo nini yake studio yake ni mpya na jita Wood Music studio fit hapo, kuna Danville hapo hayani hapo, kuna Made in Kibira pale chini hapo line 7 hapo, unapatizwa studio hata ni do cheap unaona. Kuna kama una beat unaweza na producer anaweza kukuambia hata 5000 kama una beat yako kumekuja na beat yako 3000. Kuna boy wangu mnalikuja sana ni wasanii juu studio yake ni mpya sana recordadi na 5000 ikiwa na beat yako. So unaniambia nini ma producer ambao wana start up these studios, what would you tell them in terms of incorporating new artists wakikuja studios zao? Kwa sababu kuna this situation where a producer akiona artist ana do ama hata kama ako na do but ana talent will be like ah it's okay get into the studio let's jump. Alafu unachukua pesa yako and then anakuacha tu hivi mtaani. Mimi naambiaje ma producer bana jo mtaani. Ukicheki mtoi hapo nje kwa streets akona kitu ndani yake bana. Usichukue kitu for granted uilenge bana. Hata kama ana do nenye umtoi rikake si yako ana do. Saidia huo mtoi juu wezi jua next time mtoi tutamsaidia siku moja yenye katafunguka. Atakuja atakukumbuka unaona atakutoa reani. Sasa mimi naambia ma producer usilenge kipaji hapo mtaani. Tuinuane juu kwa mtaani ndio kunizi vipaji. Just a little bit, ningependa like DJ Regis, you'll tell us like for upcoming artists, yes, underground artists who have been there, they're well known, uko mtaani, but getting to their songs to DJ, what is one of their advice unaweza waambia, like how could they get their music to DJs? They're probably one of the, I don't want to use the easiest way, but just one of the way. First of all, I think kujituma. At least exchange contact, then get in touch badai. Ama get his email or something. Then mtumia mziki yako ma content yako yenye uko nayo. Kani msana appreciate, obviously ata push kazi yako. Kani kazi safi. So there's no, but there's always the situation where the DJ wants to just play mziki ambao unajulikana. How do you? That problem comes up when the crowd, as in, tseme nasumbua. Okay. Because bado hajui mse. So it's up to the DJ kuintroduce yo mse kwa wao yani. Yeah. So you keep on pushing, hata kama, like you just slip it. Yeah, mali tu, hata kama ni early set, just slip, ingiza tu up yani. Okay. Yeah. All right, so Vas, kuna ngoma inaitwa Zombie. Bana jo, so what was the theme behind Zombie? Because I'm just saying the video, it's a very unique video. And for us of us who love series, we've watched Zombie as a series. But this is a different version of Zombie. It's all about musical and artistic aspect of it. So probably you can tell us, theme yake, ulikona ni idea gani ama ni ulikona wazo gani kusukumia ndio utoyo wazo ya kuandika mziki wa Zombie? Ni kuantaka tu bana. Ama rapa wa Kenya wakairada wajue kumekujwa na rada neni ngori. Rada si rahisi hivi reja, rada ni ngori, so inafaa wajue. rada ni ngori. So on that note, kuna hii
post yenye calligraph aliweka leo asubuhi kwa IG. Akaeka watu kama King Kaka, Nyashinski, akaeka Octopizo, and then akaeka a lady, Super S. And he's all about talking about how all the rap artists were getting to battle. And then the winner atapata kulabu na kumaanisha sasa yamejiweka in another international level, like kwamba yeye ndio the OG. So wewe unaanza sema like in locally the artists wenye umekuwa ukiwaangalia, like people who are just inspiring your music, ni wakina nani? Most of them inspire. Kitu kwanza naweza sema mimi ndio msinaji inspire sana kushinda kila mtu, unaona dunia yenye alafu bado kana kwa story ya kali. Yes, naweza sema labda amegundua Saint Marezi wake sana kwa kujaribu kina sisi hapa. No, wewe na kali mko tu hapa, mnaenda tu hapa venye mnajichosha nyinyi wili. Sasa tukijichosha ni ukweli, sasa mmoja wa mtu akiambia gukulo na gumu sana jichosha, lakini sasa mtu anajichosha ndio anaingia gabox na kubali kutoshanishwa, unaona. Lakini hapo ni ukweli kwa sababu people don't like the idea of mimi sema like I'm the queen ama I'm the king. People will be questioning, mbona unasema wewe ni the king? I'm the king. Mimi ndo sema gami ni king. Wao ndio wameshaku mtani wameshaku crown. Asima fans. Unakubali tu jina. Sasa bana hakuna otherwise, ni kukubali tu. So tell me about social media na muziki wako. How has the response been like? A response iko fiti bana, jo vile mimi nakwambia bado ndakwambia mafans wameti fan base iko. Okay, so basi mnaweza tupatia social media handles on camera for alafu tena from there then you can spit some lines for us, some bars of any of your music. You can choose from Zombie na Shika Matao. Yes, ngoma ni mingi, naanza kupiga freestyle, tunajua kwa ni ngoma tunaenda na freestyle because umejichocha sana na mimi naona wewe na kali tu mnaenda tu hapa mnatuchapia freestyle. DJ Kali nenda kuenda kama mimi. I like that. And I follow. I like your spirit. Yes. So social media handles on camera 4. I love to know pia utatuachilia ma line CV. Bana jo kila mahali tu device kwa social media. Mimi niko kila mahali, unza nipata di bluetooth. Niko kila mahali yani. Tu device. Ndio pata mpaka wapi? Bluetooth. Sawa basi. Okay, so you can start on speeding some line DJ instrumentals. J, okay. Ni kipira 42 ndani ya nyumba na ni tuti, okay. J, the way that I'm doing this shit, cause in the buzzing of the caterpillar, suffer like Jesus forever, Messiah, you calling me king. Stuck it bowling all the sling, holy water na kwa shingo masling. Rap jini mi wazim, nafanya marapa kajongeze deli misuli kwa gym. Bring the nyama sleta meat, mi boga kafaro kama smoke him na karangi wa kasani mchoki wesh kemi. Mdisha mde real deal, holy pussy niggas wanna beef. Kadara hundi machomu lizi ya nani run the streets. Kibera hislando langa tutambiwa ni tuji ndo king. Kibole ya mchuma dino fake niggas kukross the trend na kwa gani sin. Kibera mtahani musho 42 kwa majanki jarifu kuzoza na pull up na mbugia mazombi kibobo wa ram. Nazime runda machadi, machadi na nguwa ikinena hitosi mecheka tukifika tumekuja kwa pasuwa bomo waka hard quick. Dwa gnare seti nguwa iwasha jibuya andambia nini ya watu usijigua ya usijigue. Je ati okay. Ati, the nigga got me upset kwa bita drag comments. Midili kwa lbada mbuji ni kisifit of state. Gihinjo matek, dizen kwa bit ni kakombora kilupuka. Wahu waki depressed, miki kwazo kwa hama falamba kwa na chizi na stress. Na kuka na pasa kibozo, devuka ni kimoka mzinga hadi mabatenda. Hudoroka himkesu na zogo, hupara huka tingwa niko kwa mgolo. Na bonga hamu nge amani nge mabati ni jidu shetene kamiti patika ni wendede yo kamjisha mabati hizo tuwa yetifanywe. Mkati pa kuma, pati pati na hunyo kablu banda hizo tuwari. Ati rola tell the mafi no sapu kitrai banda nyatu na nyafoga mavidevu. Kipera musho 42 dead side ndo jina toka. Hodunari mi kwangi babi chuzi bangi na zi chai ya sa mziki dela nuki ngute busy studio mboka mina krena kuwaki na mamstari. Watia jishizi sela wa mapanti ya gamimba na watakani mwadia zina kidole ya mchuma juu. Wana lego hawk sechi wadu gena we attack. Asa chopuki hinjo matek mokaka kakika otek. Ase kwa lokron chumba ni mara kaka weche tekai wangne sepe gidof dala tingo kuer. Hey Stuji kibera 42 in the building. TuGVice there. Good stuff. Thank you for coming. Nashukuru. We had a nice time. And I love your energy and your vibe because it's all about attitude in this game. Sindio? Banajo. Okay, so at Michelle Ashira across all my social media platform, that was TuGVice for you. So make sure you follow him across all of his social media platform and he'll be updating you on all his new music. So before that, DJ will be coming up with new good music. So make sure you send in your comments, your requests, courtesy of DJ
rages. Sour, sour of the Mr. Good Vibes. Michelle Ashira across all my social media platform. And Barrymore will be coming up with another interview. You don't want to miss this one. If you miss this, what will you tell people? Hashtag Hip Hop Thursday. We'll be right back.